Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Remercions le Seigneur pour la journée d'aujourd'hui. Kuweza kupatikana mbele za Bwana. De retrouver la présence du Seigneur. Neema kwako na neema kwangu vile vile. Kile grace kutoa ile grace kwa Mungu. Kuweza kuonekana kwa siku ya leo. De retrouver en Seigneur. Na sitakuwa na muda mingi sana. Papa upande beaucoup de temps. Na kumbuka wakati nilikuwa mtoto. Je me souviens quand j'étais plus jeune. Tulikuwa tukifanya mchezo mwa hivi. Na ule mchezo tulikuwa tukisema ya kwamba ngungwe kabemba. Ngungwe kabemba, ule atapata apate, ule atakosa ha? Ngungwe kabemba seke. Tega masikio yako. Tunafungula kitabu cha Injili ya Marko. Somo la Injili ya Marko. Sura yake ya kumi ya kumi. Tutaanza kwa makumi na sita hadi makumi tano na mbili. Somo la Marko 10:46 hadi 10. Nasoma katika jina la Yesu. Asante. Injili ya Marko sura yake 10:46 hadi 52 katika jina la Yesu tunasoma. Tulizona le nom de Jésus. Wakafika Yeriko. Nous arrivèrent à Jéricho. Alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko. Et lorsqu'ils sont pamoja na wanafunzi wake. Avec ses disciples. Na mkutano mkubwa. Ile grande foule. Mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu. Le fils de Timée Bartimée. Ameketi kando ya njia. Et assis au bord du chemin. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti. Haya natajike sasa Yesu Mnazareti. Alianza kupaza sauti yake. Na kusema mwana wa Daudi. Fils de David. Yesu unirehemu. Jésus Christ ait pitié de moi. Na wengi wakamkemea. Et plusieurs le répliquent. Ili anyamaze. Afin qu'il se taise. Lakini alizidi kupaza sauti. Mais il criait encore plus fort. Mwana wa Daudi unirehemu. Fils de David, ayez pitié de moi. Wakasimama akasema. Jésus s'arrêta et dit. Appelez-le. Wakamwita yule kipofu. Appelez l'aveugle. Wakamwambia. En lui disant. Jipe moyo, inuka. Prends courage, lève-toi. Anakuita. Il t'appelle. Akatupa vazi lake akaruka. L'aveugle jeta son manteau. Akamwendea Yesu. Se leva de nouveau vers Jésus. Yesu akamjibu akamwambia. Et Jésus prit la parole. Unataka nikufanyie nini? Que veux-tu que je te fasse? Yule kipofu akamwambia mwalimu. L'aveugle répondit. Nataka nipate kuona. Rabbi, je veux voir la vie. Yesu akamwambia. Jésus lui dit. Enenda zako imani yako imekuponya. Va ta foi t'a sauvé. Mara akapata kuona. Aussitôt il recouvre. Akamfuata njiani. Amen. Et le suivit. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Ninashukuru Mungu sana kwa kuwa jambo hili ambalo tunatafuta kuongea. Je remercie le Seigneur parce que la chose proposée tumeliongelea hata kwa mchana wa jana wakati wale ambao walikuwa maombi katika maombi. Na pale hapo kwa event même dans la journée d'hier. Na wakati mtumishi alisimama akiweza kutuhudumia. Kana mbe Yesu tani de pumu prish. Na nilisikia vrema kitu kinaingia ndani mwangu. Quelque chose est sur mon cœur. Nikasema somo hili nimeguazia kwa siku nyingi. Na fait beaucoup de temps que je pense à propos de cette chose. Na mtumishi leo da hubiri kesho naye na disemea kwa leo. Je prêche demain le même thème l'homme de Dieu. Na nikaona kama nishotaka kwa Bwana. Et je te Ninatoka na Mungu anatafuta kitu kupata kitu kwako kwa siku ya leo. C'est comme Jésus veut quelque chose de toi aujourd'hui. Na haikuwa kwa sinasi wakati tunaimba nyimbo hapa ya mwisho. C'est une coïncidence qu'on a chanté le dernier. Na sisi ndio tunasema tutaimba Bartolomayo. Et puis on a dit on va chanter à propos de Bartolomayo. Ni kwa hivyo kuoroza nyimbo ambazo tutaimba kwa mchana wa leo. Parce que c'était pas la liste des chanteurs. Lakini mmejitokeza hivyo Bwana sifiwe. C'est venu comme ça. Na kichwa chetu cha neno kwa siku ya leo kinasema ya kwamba notre thème d'aujourd'hui. Tufunguliwe macho. Ouvre tes yeux. Bwana sifiwe. Tufunguliwe macho. Recouvre la vue. Habari hii. C'est une nouvelle. Na kipofu huyu Bartolomayo. Na vengle Bartimayo. Unasikia Yesu alifika kwa mji wa Yeriko. Jésus est arrivé à Jéricho. Na wakati alifika katika mji huu. Il est arrivé à Jéricho. Yesu alitoka tena akaenda. Puis il est sorti. Il est sorti de Jéricho. Sasa alikuwa anaelekea Yerusalemu. C'est dirigé à Jérusalem. Na tunasikia kwamba. Puis on entend. Katika njia nje ya mji huu. En cours de route. Kulikuwa mtu mmoja ambaye ni kipofu. Il y avait un aveugle. Biblia inaeleza kwamba. La Bible elle dit mtu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Lakini tunasikia tu kama alikuwa kipofu. Biblia ile tena. Hatujua kama walikomala. C'est pas si là donc quand on voit un âge fulani. Ya septena. Ndio ipata na upofu. La grande frappe. Ndio nasema hivyo lakini ni wazee walikuwa hivi kwa mimi je pense. Na Biblia nasema kwamba. La Bible dit. Mtu huyu alikaa pembeni ya njia siku nyingi. Il restait au pont. Unajua wakati huu kwa desturi ya hiyo wakati. Dans l'habitude ça alikuwa na ulemavu fulani. Si tu avais cette faiblesse. Kwamba ulikuwa unaweza kuwa na ulema fulani. Ulikuwa unasikia na ugonjwa fulani. Ulikuwa usiku kala katika mji. Tinte pas permis de rentrer. Walikuwa na kwa tia fast boy ambao walikuwa na peut-être mettre quelque part. Watu
watamwangalia na watu na utekate deja. Lakini kipofu huyu mais c'est aveugle, alikuwa nje ya mji. Il était en dehors de la ville. Anajua kwamba sababu yake kwa nje ya mji, l'objectif de cette union était de kwamba apate kitu fulani. Toujours mais c'est alikuwa anakuwa anatafuta pesa fulani, chercher l'argent. Ni kwamba alimizi majistazi yake ya mwili. En fait de répondre à ses besoins. Alikuwa anasema ya kwamba la Bible alikala kwa siku nyingi sana. Ana beaucoup de muda mwingi sana alipita. Ana beaucoup de jours. Na alikuwa anaomba msaada kwa watu. Demander de l'aide. Kwa sababu kutapita mtu anapata anakula chakula fulani. Kwa hiyo pasa bila nuru. Ikiwa kutapita mtu anakuwa na vazi. Ikiwa kuna mtu anakuwa na pesa. Hata kwa mtu anakuwa na chakula. Tena nuru chini. Alikuwa anapatia kipofu huyu. Efekone ala fe. Kwani alikuwa na vii, alikuwa na maisha ya dependence. Kila vii ni dependence. Unajua tena kipofu. Wakati unakuwa kipofu zaidi katika nchi ambayo tunaishi. Kati ya vile zidafe. Hawezi pata kazi. Tumepata travail. Kazi nyingi kabla katika mji wa Canada wale watawa. Kwa kuja travail za mikono. Inakubidi kuwa na macho. Tu dois bien voir. Inakubidi kuwa na macho. Tu dois bien voir. Usiku unaweza kutumika. Fede travailler. Lakini sasa huyu, maintenant le monsieur. Kipofu huyu Bartolomayo, Regle Bartu. Anasema kwamba Biblia alikuwa amekwisha kukaa hapo. Restez assis. Alikuwa amekwisha kwa siku nyingi. Na poku alikuwa hakupata msaada yote. Na vipaji. Isipokuwa katika kwanza kumwambia na kwanza kuomba watu ambao wanapita. Tumea ndio sho. Lakini siku yake ilikuja. Mena son jour est arrivé. Anasema kwamba la Bible dit Yesu wakati anatoka Yeriko. Jésus quittait Jéricho. Anapita katika njia. En passant en cours de route. Tunasikia kwamba wanafunzi wake. Na pika ses disciples. Na makutano makubwa sana. Avec une grande foule. Walikuwa wamemfuata Yesu. Suivaient Jésus. Kwamba Yesu wakati alikuwa anaingia katika mji. Jésus entrait dans une ville. Ilikuwa ni kwa watu walikuwa wanasikia habari hiyo. Et quand les gens prennent la parole. Watu watatoka huko na huko. Quelque part si par. Usudi wafike kwenda kusikia habari ambazo zinakuwa nazo. Afanye venir écouter la nouvelle de Jésus. Hakufanya mapublicité fulani. Jésus ne faisait pas des. Hakuanza kufanya mapagara te fulani. Ne faisait même pas des. Hakuanza kufanya na hakuanza kupita na media fulani ili kwamba. Ne faisait même pas des médias. Aeleze kwamba amekuwa kwa siku fulani. En fait des peuples qui sera quelque. Kama na jinsi mekuwa siku za leo. Wakati unaweza kuwa mkutano fulani wa injili. Ya in conference kwa kufanya mapagara na nafasi fulani ili kwamba tuulize kuambia watu. Les affiches passent par la place. Lakini kwa sababu ni tofauti. Mais pendant le temps de Jésus. Mambo ambayo alitenda. Tout ce qu'il faisait. Mambo ambayo alitenda. Tout ce qu'il faisait. Ilikuwa ni publicité ambayo anafanya kila siku. Faisait pour lui comme publicité. Bwana asifiwe sana. Wao Seigneur. Na wakati kipofu huyo amejirasenia sasa. Maintenant après qu'elle a fait ses mambo, Yesu anatoka katika mji wa Yeriko. Jésus qui vient de Jéricho. Alipo anapita katika njia. Yako ndio passé au kipofu huyo anasikia fujo. Na ilaye kutele unasikia kwamba wakati mkutano unakuwa mkubwa sana. Na prike comme ça. Sheti mkubwa watu ambao wanafanya fujo. Et des gens qui font du bruit. Na Biblia nasema ya kwamba ni ukuwa mkutano mkubwa sana. Et grand foule. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa hapo. Et vous les disciples de Jésus. Na wakati kipofu huyo anakuwa hapa. Et na comme la veille était. Alikuwa anatarajia siku hiyo kama itakuwa hivyo. Et ça t'a deux pas ces jours. Ilikuwa ni siku yake ya kipekee bado. Et c'est un jour spécial. Na wakati amefikia hapa. Et quand il est arrivé à ce. Biblia nasema ya kwamba. La Bible dit. Kipofu huyo c'est un fait. Alianza kujirasenye. Na komansio sema. Watu kuna nasikia fujo. Shanta poku ni fujo hili ni nini? C'est quoi qui la fujo hili ni nini? C'est pourquoi. Na watu walimwambia. Ile shamba. Wao hujua kama Yesu anapita kwa siku ya leo. Kesi Yesu qui passe. Bwana tusaidie sana. Que Dieu nous aide. Na kipofu huyu. Mais non c'est un fait. Hapo hiyo siku. Ces jours là. Alikuwa amekwisha kuweka mambo mengi katika roho yake. Il avait beaucoup de choses entre nasikia katika Biblia nasema kwamba. La Bible dit. Wakati Yesu alingia katika mji wa Nazareti. Quand Jésus est arrivé dans la ville de Nazareth. Ukaruka soma Luka sura ile mstari wa 18. Il fait des lucs chapitre 15. Nasema kwamba wakati Yesu alingia katika mji wa Nazareti. Quand Jésus est entré dans Nazareth. Na alingia katika hekalu. Il est entré dans le temple. Na wakati alifika katika hekalu. Il fut dans le temple. Alikapata Biblia. Il a pris la Bible. Alikapata kitabu ya Musa ndio kwa Biblia ile wakati. Il a pris la Décalogue. Ni kwamba ile kitabu alisoma fasi moja ambapo umeandikwa. Ilali kwenye pala utesikia. Iliandika ya kwamba. Au sitekrie. Roho wa Bwana amenijaa. Esprit du Seigneur est sur moi. Ili kwamba nenda kuhubiri wa maskini habari njema. Ili kupesha la bonu vya roho. Kuweza kufungua vipofu macho wa wapi tena. Na iko hivi iliwezekana. Et c'est fort. Kipofu huyu alikuwa amekwisha kusikia habari hii. Avec la fiche après la route. Alikuwa amekwisha kuoga kwa siku nyingi sana. Il avait attendu pas la bombe wakati alisikia Yesu anapita. Mais quand il a pris que Jésus. Ni mchanganyiko wa kwanza kuweka mahitaji ndani mwake. Na sasa ni confusion. Wakati ameoga ili neno la kushoka kwa Yesu ndio ataweza kumponyesha. Na ile sema tuko Jésus. Na sasa mtano anafika mkubwa. Mais Jésus vient. Yesu anakuja na watu ili bombe apite. Mais Jésus vient. Na wakati anasikia habari hii. Na kwa ila bombe Yesu ndio anapita. Jésus qui passe. Na sasa bombe litosha sauti ya mkubwa sana. Biblia tiki la crie autre fois. Unajua wakati mtu ana ulema fulani. Kati ya sete montagne. Kwa sababu ana ulema wa mkono. Kati ya sete paralysis. Unataka nguvu zinapotea na kibila mwa mkono mwingine. Peut-être
Tu peux être pris fort dans notre bras. Voilà, tu sais bien ça. Tu as une faiblesse dans ton bichon. Notre bichon, c'est un macho. La faiblesse est un macho. Il est foyé. Il avait une grande foi. Il fait crier à autre. Maintenant, à cette heure, Jésus passe. Quand il a prié, c'est Jésus. Il a crié à autre. Il a crié à autre. Il a crié à haute voix jusqu'à sec. Les gens qui ont tourné Jésus ont commencé maintenant à faire des choses. Tu déranges. Voilà, tu sais bien ça. Et Dieu nous aide. La Bible dit. Un grand cadeau dans sa vie.
maisha yako. Ya kwamba uwe Bwana. Kwa sasa uwe huru Bwana kusaidia sana. Na hapo tunasikia kwamba kipofu huyu kitu ya kwanza nifanya ilikuwa kumfuata Yesu wakati amepona. Watu walishangaa kwanza kumuona, watu walishangaa kumtazama, alikuwa kimanjie kiongoba watu. Sasa anakuwa ndepanda, anaona sasa Bwana tusaidie sana. Na wakati anaona kuna mambo mbili hapo walikuwa hapo katika kuweza kuona kwake. Walimwambia zipe moyo. Pende moyo atiprend courage. Watu hao ambao walimkaribia. Les gens qui l'ont approché. Watu hao Yesu aliambia wenda umlete. Les gens que j'ai fait en fait. Walifika wakamwambia. Usipe moyo. Prend courage. Uliambia wale watu ambao walimkataza siseme. Les mêmes personnes qui venaient. Wale watu walimwambia tena zipe moyo. Les mêmes personnes qui l'ont dit prend contradiction. C'est une contradiction. Hii inaonyesha kwamba wakati Yesu amekutaka. Quand Jésus a fait ça pour kupenda. Quand Jésus a tawala Bwana kuchukua atakoma rafiki yake. Mimi sikutaka iseme zote watu kukufariji. Faut constater kukonsole. Ifote na kwanza kwa mambo ya mazuri. Ifote nilie bwana. Wakati tu Yesu amekuwa katika amekutaka katika maisha yako. Wakati utakutana na Yesu kimani. Hata watu nao watakufurahia. Na watu watakupenda. Na watu watakufariji. Na ifote kwa sababu wakati unaweza kujitenga na Yesu. Hata kama hakuna watu watakuchukia. Mimi na Yesu wote watu wanakimbia makanisa. Sasa unakile cha fuile. Watu wanakuwa na wamekataliwa na watu kutafuta kazi. Wanaweza kataliwa na watu. Na wanaona watu. Stop wanting to parler avec nous. C'est le temps de prendre les gens. Quand t'approches Jésus, et lui va nous aider. Et lui a dit, prends courage. Prends courage. On a encouragé. On a même chaque jour, on a dit, La deuxième parole dit lève-toi. Ne quoi bah, hawasi kuambia uinuke. Ne pas te dit de lever. Hawasi kuambia uinuke. Ne pas te dit de lever. Kama ulikuwa na inuka. Si tu étais debout. Bana mpaka uinuke kama ulikuwa na ikaa. Lève-toi, il faut que la kifofu wewe kama umekusha kuketi siku nyingi. La fête les gars si pas d'avoir couché. Kifofu wewe kama umekusha kuketi siku nyingi. Les gars si pas d'avoir couché. Wakati sasa Yesu anamuita. Mais non quand je dis pas dire inuka. Tu me dis lève-toi. Bana sifue sana. Maro Seigneur. Inuka basi mimi katika maisha yako. Ça signifie. Inuka tukasimama tu katika wokovu. Lève-toi ta ton fils. Kama umekusha kukaa siku nyingi. Lève-toi tu kesa siku. Umekusha kukaa siku nyingi katika huduma yako. Si pas couché ta ton fils. Wakati huo ambao Yesu anapita katika maisha yako. Mais non je dis pas ta ton fils. Wakati mwanzo kusudi. Profite d'occasion pour te tenir basi tete nimepusha kuanza kuchukua tena vipawa katika roho yako. Umekufa katika maisha yako leo. Kwa nini sio ndormi dans ta famille tena katika maisha yako? Lève toi avec les dons que tu as. Unakuta kwa siku ya leo. Lève toi aujourd'hui. Yesu yuko hapa kwa siku ya leo. Yesu yeti si wewe. Unafanya makubwa katika maisha yako. Yesu yeti grand chose. Yesu ungepata kubariki sana. Lève toi que Dieu te bénisse. Bwana tusaidie. Que Dieu nous aide. Hapo tunaona hapo anafika hapo tena. Maintenant il est hapo chini. Sikia sasa ni sababu anamwambia mambo mawili. Dieu compte parole. Hapo nyuma. Quand on va obstacle mille pas je m'attends à nazo le kipof. Maintenant il y a côté des obstacles. Quand on obstacle mille hizo. Il y a des obstacles. Il y a quand on regarde la mitote que ambayo amevaa. La première tu le prends dans son kwamba alikuwa na manto wakati Yesu anamuita. La Bible dit porter son manto quand je vous enfanya. C'est quoi qui a wakati amesikia kwamba Yesu anakuita. Na pia Yesu tapenda. Anasema kwamba niruka. La Bible dit sauter. Na katika kuruka manto wake alitupa. Et puis quand il a sauté là jeter le manto. Wakati manto wake alitupa. Et puis quand le manto est tombé. Alipata urahisi wa kwanza kutembea. Il a presque souffle. Alipata urahisi wa kwanza kukimbia. Na manto hii basi ni nini? Ni manto sasa. Je vais vous expliquer ici. Na hayo makosa ambayo umekata maisha yako. Sio lazima ni sababu kwa sababu ya maisha yako. Melia data zimefunga macho yako kiroho. Sote na vitu vya sisi kwa mambo na watosha katika maisha yako. Paro de tabu. Sherati ambayo unafanya siku baada ya pili si tena kitu fetu jour le jour. Unaweza kutukana watu. Unaweza kukata watu. Critique les gens. Unaweza kana kwa ni kifungo katika maisha yako. Sote kwa Melia data. Na ni kwa sababu kwa sababu katika maisha yako. Sote kwa manto data watu hapa kwa ni wa Kristo. Ni tisha kifanya kwa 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 k
Ça fait longtemps que tu t'en tiens contre Jésus. Mais c'est bien possible. Quand tu
Lakini aliweza kusimama na akaacha koti hili. Na shetani kwa siku ya leo ameweka koti yako ya roho. Akakusha kupokea vitu vingi sana. Shetani akakusha kupata vitu vingi ndani ya koti yako. Lakini Yesu anakuambia kwa siku ya leo anapita katika maisha yako. Kwa simama tena. Simama na kuweza kutembea. Baba katika jina la Yesu Kristo. Mungu uishie milele. Nakuja mbele zako. Kwa ajili ya muda kama na huu. Ambao wana wako. Wamekuja kwako. Na mizigo inayowalemea. Ambao imewafanya vipofu. Ambao imewafanya wazito. Hata katika kukutumikia Bwana. Wanajua ya kwamba hakuna msaada kwa wanadamu. Wamejua ya kwamba hakuna msaada isipokuwa kutoka kwako. Ndio sababu wamesimama wakichukua hatua ya imani ya kwamba siku ya leo Mungu wende kuwagusa, gusa mioyo yao, gusa maisha yao, waondolee kila upofu, gusa macho yao wapate kukuona, wapate kuona siri za mbingu na yale iliyowazuia kukuona ikaweza kutoka mbele zao kwa jina la Yesu Kristo. Inaomba ya kwamba siku ya leo kila tabia ndani yao iliyowafanya kuwa wazito, iliyowafanya kuwa ni koti yao ambayo imewafanya kama vile vazi nzito, siku ya leo ikatoke katika jina la Yesu. Neema yako Bwana iwe juu yao. Eta grasa Yesu asifiwe. Bwana uwa rehemu. Seigneur ait pitié. Kama vile mtumishi Bartolomayo. Comme le serviteur alivyokuja mbele zako. Est venu devant toi. Anasema Mwana wa Daudi. Est fils de David. Unirehemu. Ait pitié de moi. Nao wanasema siku leo. Et aussi tu. Mwana wa Daudi. Est fils de David. Unirehemu Bwana. Ait pitié de moi. Uone huruma. Ait pitié de moi. Ni muda mwingi Bwana. Ça fait longtemps. Wameteseka na shida hii. Ils souffrent de problèmes. Ni muda mrefu Bwana. Wametembea kwenye upofu. Ni muda mrefu Bwana. Wametembea kwenye giza. Wanataka mwanga wako. Wanataka uguse macho yao. Ili waweze kuona. Watembee kwenye nuru. Na wajue yaliyo mapenzi yako. Wawe huru Bwana. Waweze kutaruka. Waweze kujisikia wepesi. Kufanya kazi yako. Na heshima sifa na utukufu. Baba nitakurudia wewe. Tunaomba hivi katika jina la Yesu. Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Amen.